Reggae ilikuwa imepimwa kwa dawa, so kulikuwa na sound tatu. Kulikuwa na King Lion ile ya lefty, kuna Jambo sounds ya kina Jack Male, na kulikuwa na Shashamani. Hizo tatu tu. Alafu nini? Dread Brothers walikuwa under what? Nga Dread Brothers. Dread Brothers yo anne. Dread Brothers pia likuwa, kulikuwa na pia Ja Youth Crew. So kuna msiko hapa off camera na shinda tunabonga jia nini. So cause alafu hata kabla tuendelee juu history ya reggae, how true was it that most of these guys walikufa na HIV AIDS? Kuzi nisikiaga General Lefty. Alikuwa General Lefty, sindio? Na huo msaiko anaitwa Pupa Davis. Na sikia watu alidedi ya HIV. Wengi, Sister Lucy. So tu walikuwa naondoana tu wenyewe kwa wenyewe. Sister Lucy, I bring the pum pum. Yani ilikuwa. She was Lucy. Situlia. Okay, unajua kuna gift. Watu sema gift inafai kwe shared. Mi sijasema, sijasema mimi. Kuna... Si tukianza tulianza harambe ikuwe maviboko ni viboko zinatembe. Yeah, so it it happened hivyo ndio ilikuwa. Kuna kina kina party ranks, kuna Daddy Konya. Don't you an official sisemi ati mimi nilikuwa na records zao za health records but kwa nasemekana like reggae watu walikuwa naondoana.